Naam, karibu sana mpenzi mtazamaji na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Kabla ya kurejelea taarifa hizi, tulikuwa tunazungumza na Balo kuhusiana na medali asiye na muamana haaminiwi, na tunasubiri tu kusoma jumbe zenu kabla ya kukamilisha taarifa. Na kwingineko, mpito kutoka hazina ya kitaifa ya bima ya afya NHIF hadi bima ya afya ya jamii SHIF umewafanya mamia ya wagonjwa wanaougua maradhi sugu katika sehemu mbalimbali nchini kutatizika kupata huduma zifaazo baada ya vituo vingi vya afya kupuzilia mbali kadi za hazina ya NHIF na badala yake kuagiza malipo kwa huduma hizo yawe kwa pesa taslimu. Mtazamaji, katika kaunti ya Nakuru, changamoto ya mpito huo ziliathiri wagonjwa na magonjwa sugu, ambapo wengi walilazimika kugharamia huduma hizo za matibabu kwa pesa taslimu. Wizara ya Afya imeagiza wahudumu wa afya kuhakikisha kwamba huduma kwa watu waliojisajili kwa huduma mpya ya SHA hazitatiziki. Kwa siku ya pili mfululizo, hali ya sintofahamu imekumba vituo vingi vya afya katika maeneo mengi nchini, huku mamia ya wagonjwa wa maradhi sugu katika kaunti ya Nakuru wakikosa huduma za matibabu ya ugonjwa wa saratani na uchunguzi wa magonjwa mengine baada ya vituo vingi vya afya kupuzilia mbali kadi za hazina ya NHIF na badala yake kuagiza malipo ya huduma hizo kwa pesa taslimu. Nimekuwa na shida ya kidney for the last 3 years. Nimekuwa nikidialysis mara mbili kwa kila wiki. Lakini sasa wakati wa hii transition from NHIF to SHA tumepata shida. Jana nilikuwa ni dialysis. Kuja mahali nafanya dialysis nikaambiwa haiwezekani sababu hawajapata the way forward from the government. Haya yanajiri huku Wizara ya Afya ikiagiza vituo vya afya humu nchini kutowapuuza wagonjwa wanaotafuta huduma za matibabu ya magonjwa sugu. Kupitia taarifa, wizara hiyo ya afya imeagiza wahudumu wa afya kuhakikisha huduma za matibabu kwa wanachama wa halmashauri mpya SHA hazitatiziki. We have the clients who have been on NHIF who have been getting services and most of them have already transitioned to the SHIF platform. No services have been disrupted for the clients who we have had for the weekly basis schedules. Akizungumza mjini Nairobi baada ya kukutana na madaktari waliogoma wa hospitali za umma katika kaunti ya Kiambu, Dr. Atela alilalamikia kile alichokitaja kuwa mpango uliotekelezwa kwa haraka bila kuzingatia utaratibu unaofaa. It's not possible to actually rush to roll these things because I mean this is the first time UHC is being launched or these things are being rolled out or policies are being rolled out in the country, but they don't look at the aspect of service delivery to the people. Atela alitahadharisha kwamba matabibu kote nchini wataungana na wenzao wa kaunti ya Kiambu wanaogoma, wakishtumu serikali ya kaunti hiyo kwa kukosa kuwalipa mishahara yao kwa kipindi cha miezi mitatu iliyopita. As we push the implementation of the issues in the counties, Kiambu County, as we escalate to other counties, if the counties are not responsive, we will not fail to go for national strike. We don't get tired, actually. Yes. Joseph Wahungu, Darubini. There can be no power greater.